your hands together for the one and only Western Carl Prince. Wapi makofi na kelele. Western Carl Prince, as they come on stage. Western Carl Prince, where you are? Western Carl Prince, huh? Yes. Dogo. Dogo, I'm an Arab. No, I kill a motor, I'm an Arab. Western Carl Prince. Yes. Hey. Yes. Yes. Hey. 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 Nuku. Yes. What is up? Hey, unajua nilikula ukali ya unga ya ndovu. Nasikia kuangusha angusha vitu. Hey. Nuku. Hey. Yes. Wewe ujui maundo na ndovu. Ili uno na chimiti ya ndovu. Yes. Yes. Hi, hey. Ladies. Hey, wait. Nimesikia pesa. Yes. Yes. Ndugu. Hey. Unatoa nini kwa mtoma ndugu? Ndugu, najua jana tumekula story. Yes. Asam. Yes. Natoa boring parts. Ulikuanga na boring parts. Sasa najaribu kutoa. Yes. Yes. Unajua? Mm. Let me tell you something, Kaka. Yes. Unaonanga wa rembo alidori duku down. Ah! Wanatafuta mwanaume akona. Masholis. Sijui. Uso. Sijui na kaache. Sijui. Muku. Muku. Sijui. No. Yes. Acha tuwache. Rudi nyumbani huko Western. Rudi Kakamega. Kakamega unazikianga. Ah! Alipendea pwana yake nini? Anakuanga na kitofu. Kitofu? Eh? Wakiingia hoteli. Eh. Anakula chakula ni kama anapuzo sijui nini. Alimupenda kwa sababu ya hiyo kitu. Kwa sababu ya hiyo kitu. Unaona jirani yangu mwenye alitoka Western? Eh. Unacho niliangalia pwana yake nikamuuliza, "Ulipendea mzee nini?" Eh. Ati longi zake zote zinaendanga lunch. Akitembea tu. Ai. Eh. Yes. Yes. Ndoko. Ndoko. Nikaongea. Eh. Very flamboyant. In fact, very flamboyant. Yes. Ndugu. Yes. Unajua? Mm. Wanawake. Yes. Siku hizi wamefanya mapenzi imekuwa sijui ni aje. Unasikia mwanamke uchamuleta kwa nyumba. Anataka nywele yundwe. Nywele yundwe. Sijui makucha. Oh, sijui macho, sijui. Sijui. Iyo manikiwa, pedikiwa. Yeah, sijui. Inarukuanga manikiwa. Kwani ni marriage ama ni sponsorship? Sponsorship. Nacho najulizanga sana. Alikuja musponse. Hmm? Hmm? Nduku. Nduku. Eh. Nduku. Macho nayo. Si macho, unatafuta kuja. Unatafuta nini? Kuja. Eh. Tafadhali. Si mwanamke anakuita, ni mwanaume. Kuja. Anawakoma ni mwanamke. Yes. Kuja.
simama hapo. Hebu muangalieni. Very fine. Very fine. Very nice. Ametunga benzo. Ametunga rappers. Unajua amebakisha nini? Compass. Amebakisha compass. Akuwe geometrical set. Akuwe geometrical set. Hey. Yes. Yes. Sit down very fast. Hey. In fact, hata ni venye nimeona nilikuwa nacheka mnavigate. Yeah? Saka mnavigating. Hapa tu. Hapa tu. Hapa tu. Hapa. Hako na ugonjwa. Unajua jana tulienda kukabzerate. Eh. Hey. Nikagongwa na ndege. Na mbona uchakufa? Ilikuwa tukifaranga. Sunajuta kuku ni ndege. Ah! Kuku ni ndege. Eh, yes. Acha nilikuwa nimetania. Nile ndege kubwa inakuanga juu. No. Eh. Ile nikoanga tu lakini nasikia sawa. Oh, ilikutembelea? Yes. Yes. Hey. Kuna kitu inaitwanga nini? Nini hiyo? Huyu mtoto. Huyu mtoto? Catastrophic. Catastrophic. Alifanya nini? Anakuanga na tabia nyingine mbaya sana. Ah, nimekumbuka ndoko. Eh. Unacho mtoto tangu nini sikuja? Nini? Hii mafuta ya kukamua ng'ombe. Yes. Huyo mtoto siku hizi anakuanga na theme. Ah. Shine bright like a diamond. Eh. Jana nimepata amejipaka mafuta. Eh. Anaangaza kuangaza. Anamuleka kumuleka. Sasa unajua shida? Eh. Haiko kocha vile nilikuwa najua. Mm. Alikuwa ametumwa duka. Eh. Sasa ametumwa duka. Mm. Anaenda hivi nikamuita. Wewe catastrophic. Mm. Mtoto akapenduka. Eh. Aliniangaza. Anawaka. Anawaka, unadhani nini? Side mirror. Amejipaka mafuta very fast. Eh. Nduku. Yes.